mtazamaji wa Story Picha, karibu katika chaneli yetu. Kabla ya yote, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu uwe wa kwanza kupata kila story ambayo tutakuwa tunaiweka. Hadithi hii ya mwanaume mwenye maumbile ya kiume makubwa imevunjwa na jamaa Mexico anaitwa Roberto Ascuevo Cabrera, ambaye ana uume wenye urefu wa takriban inchi 19. Hata hivyo, licha ya kujaliwa kuwa na uume mkubwa namna hiyo, Roberto Cabrera hana amani wala furaha maishani mwake. Uume wake umegeuka kuwa kero badala ya kumletea fahari maishani. Kwa nini? Tuangalie kwa nini Cabrera uume wake umekuwa ni kero badala ya kumletea furaha maishani. Jamaa mpaka leo ni bikra, hana mke wala mtoto. Bikra kivipi? Hadi leo akiwa na umri wa miaka 52, hajawahi kufanikisha kufanya tendo la ndoa. Baadhi ya wanawake wameogopa hata kufanya jaribio la kusex naye, wakiogopa kuharibiwa kizazi. Na mwanamke pekee aliyejifanya nunda kujaribu kumwaccommodate jamaa alishia kulia kilio cha mbwa mwizi na kutoka nduki kabla jamaa hajaingia hata nusu. Pia Mr. Cabrera amekuwa akikabiliwa na maambukizi ya njia ya mkojo ya UTI mara kwa mara, kwa sababu anashindwa kutoa mkojo wake wote nje wakati wa ukojoa. Hii ni kwa sababu ya urefu uliozidi wa urethra. Pia jamaa ameshindwa kupata kazi yoyote nchini Mexico, kwa sababu serikali inamuona jamaa kuwa ni mlemavu na inahitaji msaada maalum. Na pia jamaa anashindwa kutembea comfortable, kwa sababu uume wake umekuwa ukimsumbua kila anapojaribu kupiga hatua huko mitaani, na kila mtu kushangaa umbile la jamaa ambalo jamaa ameshindwa kabisa kulizuia hata akivaa magunia au kanzu nzito. Katika harakati za kumsaidia jamaa, alishauriwa na wataalamu tiba kuwa jamaa afanyiwe operation ya kupunguza uume wake ili abaki at least na inchi 6. Jamaa alikataa katakata, akidai kuwa ukubwa wa mshedede wake ndio unampatia ufahari na umaarufu kokote aendako, huku akijidai kuwa mwanaume mwenye mashine kubwa ndiye anaonekana mwanaume wa kweli. Pia jamaa na malengo ya kuhamia Marekani ili akawa porn star na apate kujitengenezea utajiri na umaarufu wa kutosha, kwa sababu mtaji wa maumbile anao. Kweli dunia kuishiwe vituko. Usisahau kusubscribe katika channel yetu wa kwanza utakila